Vipi mama? Safi. Vipi kupoa? Niko poa. Sikia, sikia. Fanya manamba yako basi. Wewe namba yangu ya nini? Namba yako ya nini vipi? Nifanye manamba bwana. Basi weka 5000. 5000. Sema hapa sina 5000. Wewe nifanyie manamba yako afu mimi nitakuna nini nitakuzingatia. Ah mwanio waongo kama nini? Waongo wapi? Nipedeshe mtaa mzima ananijua huu. Eti? Wewe nifanyie manamba wewe usijali. Yaani kusuvilio nini wewe usijali. Wewe nifanyie manamba. Wewe. Hmm? Baba mdogo si sharubu hizo? Hamna huko kwa kizungu. Kwa kizungu sharubu mimi naona babu. Ofisa wangu atakao nipige wewe. Sisharubu dume afisa wangu. Sirubu. Ah baba mdogo. Wanatafuta gaila design hii babu. Nini bwana mjini hapa? Mjini wongo. Kwa nini atakao nipige? Mwenye mjanja vile vile. Mavi ushanikata mudi wewe mbwa. Kiruku kile kikubwa hadi kwa gigi.